Niteni Abdalla. Abdalla kichwa wazi, niteni hapa. Haya kaka Abdalla kichwa wazi, njoo mbio. Haya. Kwanza ngoja nikae vizuri, huku ndo niongeombea. Haya kaka yangu Abdalla kichwa wazi. Mpaka nasikia joto. Ngojeni kwanza. Manake umbea huu. Haya, kaka yangu Abdalla kichwa wazi. Mbona unatafuta balaa? Hujui kama huyo mke wa mtu? Hujui kama huyo mke wa Ngilangwa? Tena huyo ni mke wa Ngilangwa. Usije ukajua kama ule kipindi kile mke wa alipokuwa mke wa mzungu ukamtungia mpaka nyimbo. No, huyo ni Ngilangwa ndugu yangu. Usitafute balaa na watu wa mbali. Sijui unaelewa. Halafu wewe ukashindwa kumove on. Kwanza nacheka. Kwanza hii nimependa. Zailisa kwanza, yani nimependa. Zai kwanza wewe mganga wako ni. Mimi ujue naona haraka nikiona wanaume wanateseka kama hivyo wanashindwa kumove on mambo yao, kwa sababu wao kila siku wana kazi ya kututesa, wana kazi ya kuwaliza watu. Wanawake kila siku wanalia kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya wanaume. Yaani mimi nikiona mnateseka kama hivi nasikia raha, roho yangu bude. Yaani nasikia raha, wagi unataka upande. Kwa hiyo Dula mpaka dakika hii ndugu yangu umeshindwa kumove on. Raha, napenda kweli. Kwa hiyo unataka kuniambia hapo ulipo wewe mapenzi yanakutesa bado unamkumbuka Zai. Halafu usitake kumtia Zai wa watu dhambi. Unasema kwamba nilishawahi mpaka nafikia hatua nalala na wanawake watatu lakini siwezi kukusahau. Kulala na wanawake watatu ndugu yangu uheke wako mwenyewe, tunakujua Abdalla kichwa wazi ndugu yangu. Usitake kujifanya kwa ajili ya kushindwa kumove on ukatafuta sababu ya kujitetea huko. Pengine huko ushafanya balaa, mwanamke wako sasa hivi kakukuta nalo kakufumania, unajifanya kutafuta sababu ni Zai na shindwa kumove on ndugu yangu. Kitulize. Alafu kwanza wewe mwanamke wa Dula sasa hivi wewe una bahati. Yaani mimi naamka tunakutana na mwanaume wangu kampost ex wake kwenye page. Kwanza umo ndani kinawaka. Mixa kwanza pigana vunjana vyombo ma TV manini, yani vunja. Sijui unanielewa. Nginja eka. Wao shindwa kumove on vipi na uko na mimi? Kwa hiyo kama umeshindwa, ulikuwa umenitafuta mimi, uko na mimi, kama unajua huwezi kumove on, kwa nini usingebaki na huyu ambaye anakufanya ushindwe kumove on? Hata kama ni mke wa mtu mngefanyaga huko, hata kama kwa nani kwa siri. Wewe mwanamke wa Dula wewe uko wapi? Mpaka mwanamume wako kwa Dula ningebeba vilago vyangu nikaenda kwetu, kwa sababu najua mwanaume huyu mpaka dakika hii anipendieni, anasema kabisa nakukumbuka. Anamkumbuka ex wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ni kwa mujibu wa mwanadada anayekwenda kwa jina la Gift kuhusiana na kile ambacho Dula Makabila amekizungumza katika moja kati ya interview ambazo amezifanya. Ameweka bayana kwamba yeye suala la kumsahau Zailisa imekuwa ni ngumu kwake. Amejitahidi, kuna sometimes alikuwa mpaka anaruka na wanawake takriban watatu kwa siku, lakini mwisho wa siku bwana, suala la kumsahau Zailisa imekuwa ni changamoto kwa upande wake. So ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kuona kwamba Dula Makabila ameshindwa kumove on kwa Zailisa. Huku ukizingatia kwamba Zailisa mwenyewe tayari ameisha move on, yani Zailisa mwenyewe tayari ameishapata mwanaume mwingine na ameolewa, na inasemekana kwamba Zailisa ni mjamzito. So ilizo ukiwa kama mdau, na pia tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.